mfano nimeona mashine ya kuchakata mawese, wamebuni mashine za kuchakata madini, lakini pia nimeona jinsi ambavyo wanaweza wakasaidia wachimbaji wa madini kutambua madini, madini feki na namna rahisi na nyepesi ambayo inaweza kawasaidia wao wananchi ambao wanako kwenye hiyo biashara kuweza kutokutapeliwa. Sasa haya yote yanafanyika kwa sababu hawa watu wanafanya tafiti, na tafiti zao ni tafiti ambazo zinakuwa ni rahisi, ambazo zinaweza kawasaidia Watanzania walio wengi kwanza kuwa na teknolojia ambayo ni rafiki kwa sababu ni ya mazingira yao, lakini pia tafiti ambazo zitakuwa na mashine ambazo zitakuwa pia na gharama rahisi, ambazo hizi tukiwa na uwezo nazo, wenzetu waliopiga hatua wamepiga hatua sana baada ya kuwa na mashine ambazo watu wa kawaida wanaweza kuzimiliki na wakazitumia katika kuongeza thamani ya bidhaa zetu. Kwa kikubwa ambacho nadhani wanakifanya ni kutengeneza mashine ambazo zinaongeza thamani, ili mkulima ama mfanyabiashara wa kawaida akiongeza thamani akipeleka sokoni, inakuwa kinapata biashara ama bei nzuri tofauti na angeweza kitu cha kawaida. Kwa hiyo chuo kikuu cha Dar es Salaam nadhani kina nafasi kubwa sana katika kusaidia mageuzi ya kimaendeleo kwenye teknolojia ya sasa ambayo tunakwenda. Kwa hiyo tunategemea kilimo, madini, miundombinu, iwe umeme, iwe maji, watu wakija kwenye haya mabanda ya chuo, nimeona kuna wataalamu wengi sana ambao wanatoa ushauri, ambao watu wakija hapa watafaidika kwa ajili ya kuleta mageuzi katika shughuli zao za maendeleo kwa nchi ya Tanzania.